kuhusiana na swala la kustaafu. Mara raisi anapo chaguliwa ili aweze kushika kijiti na kuongoza taifa, mke wa raisi anatakiwa astaafu, asiendelee kufanya kazi hata kama kwamba alikuwa ni mtumishi wa umma. Unatakiwa kuanzia wakati ule ustaafu. Na mimi ni mfano mmoja wapo, nilitakiwa niache kazi yangu ya ualimu niendelee na shughuli nyingine. Sasa kwa muktadha huu, kuacha kazi sio jambo baya, lakini tunachotakiwa au kinachotakiwa kifanyike, ajue huyu mke wa raisi au mke wa makamu au mke wa waziri mkuu, stahiki zake ziko wapi? Stahiki zake ni nini mara baada ya kustaafu? Lakini hata kama akistaafu, ni lazima huyu mke wa rais basi apate mafao yake yale mapema au haraka kadri inavyowezekana. Sasa itokee mke wa rais huyu hawiwi. Kama huwiwi, ina maana kwamba kuanzia siku ile inabidi ukae nyumbani uendelee na shughuli za nyumbani, wakati wewe ulikuwa aidha mtaalamu kwenye eneo husika, kwa maana ya utaalamu wako wote ule unatoweka na inakuwa basi. Ukiwiwa sana ndio unaweza ukasema hebu nianzishe NGO, lakini hata ukianzisha NGO ile hakuna mtu anaokusupport, ni wewe mwenyewe binafsi uhangaike kona zote kuhakikisha kwamba unapata rasilimali ili uweze kuendesha ile NGO. Ombi langu au ushauri wangu, tengenezeni utaratibu maalumu wa kisheria kwamba huyu mke wa rais mara au mwenza, kwa mfano leo sio mke wa rais, leo ni mwenza, mama leo ndio rais, baba ndio mwenza wake. Huyu baba ina maana anaachishwa kazi leo, na akiachishwa kazi anafanya nini? Tengenezeni yale mazingira mazuri ili tunapomaliza ule muda tujue tuna kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye.